ni noma. Ni nani wrong kama sasa mpaka hiyo fame. Wewe fanya aje? Wewe unarudisha kwa mfuko wazona. Kwani ilikuwa nikupe pesa yangu? Wewe fanya hivi. Tafuta pesa, ni sawa? Unaona vile umetafuta answer ukapata? Ah, unaitwa nani kwanza? Sawa. Leo nataka nikupatie hii thao ukipata hii answer. Acha tuanze. Uliwatch game ya Man U na Man City juzi? Ana niliona highlights. Uliona highlights. Nani alishinda? Man City. Ah, Man City, na umepata bana, umepata hiyo answer. Sasa hii thao nikipata unafanyia nini? Na hivi club kwanza. Aha. Nikajibonde pale juu. Aha. Club kutoka hapo. Eh. Nikapita pale kwanza pale Kenyatta Avenue. Aha. Na mwingine huko nataka kununua. Na hii thao. Fanya hivi. Enda klabu ukule na ununue kitabu na pesa yako, sawa? Si ati unatembea tembea kwa street kuokota pesa za watu. Toa jam, toa jam. Achia wengine. CSY Education anaitwa nani Kenya? Amina. Amina nani? Hai, na wewe uko sawa bana, umepata. Sasa kabla nikupe hii thao, nikikupatia utafanyia nini? Utafanya? Utafika hapo hivyo nivashika machipo hivyo kiasi. Aha. Alafu nifike mtani, nikana shikia mate manana hivyo za mtani. Aha. Alafu yodo imebaki. Yeah. So utapangia hiyo wiki. Unajua mzee hiyo story ya match. Eh, ni noma. Ni nani wrong kama mzee so mpaka hiyo fame. Wewe fanya aje? Wewe unarudisha kwa mfuko wazona. Kwani ilikuwa nikupe pesa yangu? Wewe fanya hivi. Tafuta pesa, ni sawa? Unaona vile umetafuta answer ukapata? Hivyo hivyo fanya kazi bana. Acha kutembea tao bila pesa, ni sawa? Tafuta pesa. CSO Education Kenya anaitwa nani? Amina Mohamed. Hai, Amina Mohamed, na uko sawa bana. Na uko sawa. Sasa kabla nikupe hii thao, nikikupatia unaenda kufanyia nini? My own business. Huh? I have some errands to run. Na hii thao? Uh-huh. Hii yangu hii. Mm-hmm. Kwa nini usirun na thao yako? Iko na yangu. Si ati unatakia nini sasa yangu? Ati unakuja tu kurun errand yako na thao yangu. Mm-hmm. Kwa fanya hivi. Mm-hmm. Mama vile umetafuta answer na ukapata. Tafuta hiyo thao. Tafuta pesa yako, ni sawa? Mm-hmm. Tafuta pesa yako na unini. Uh-huh. Sawa? Sindo. Toa jam. Sawa, thanks. Nice day. Sawa tu. Sawa. Swali rahisi tu. Sawa. Wewe una watching ball? Eh. Last year ni team gani ilibeba KPL? Yeah, Kenya. Mm. Goal. Goal na uko sawa bana, na uko sawa, fanya aje? Tafuta pesa yako. Fanya nazo mashughuli zako, si pesa za watu, sawa? Pesa za watu. Hapa si ulikuwa unataka thao yangu? Thao zangu. Hebu nione. Nyingi sana. Oh, ni sawa tu. Sawa. Captain wa rugby wa Kenya anaitwa nani? Kenya Sevens. Sevens. Yeah. Amonde. Eh? Amonde, uko sawa. So bado swali moja mpate do. Yako ya mwisho. Captain wa Man U ni nani? Agoda. Captain wa Man U. Sai. Eh. Last game ilikuwa Yang. But na ile game nyingine Yang Malaysia. Ah, basi mko sawa. Sasa hii thao mkipatiwa, mnaenda kufanyia nini? Kula tu saa era tulikuwa tunaenda kudishi. Tulikuwa tunaenda lunch sasa. Sasa fanyeni hivi, nimewajenga. Bana mimi siwezi wajenga. Nyinyi muende mkatafute pesa zenu mkule lunch. Acha uvala. Ni sawa. Tafuteni pesa yenu. Sawa, si ati mnakaa kwa street. Ni majibu umepata. Si ndio? Sawa, shukrani. Edgar, unakimbia wapi hivyo? Nenda hostel. Nenda hostel. Nataka tu nikuulize swali rahisi eh. Ukipata nayo. Former vice prime minister wa Kenya ni nani? Eh. Hey, na umepata bana, na umepata. Sasa hii thao ukipata unaenda kufanyia nini? Eh. Na ku naza save. Mhm. Kama nitaacha za dogo. Oh, fanya hivi. Unaona vile umetafuta hiyo answer nini ukapata? Tafuta do yako pia na upate hivyo, sawa? Uwezi tafuta pesa ya watu kwa barabara na unakuja na ukota masaa za watu. Umefanya aje? Tumekuja tu kwanza kufunza. Ati umekuja? Kujibu question zako. Oh, yeah. Sawa, vile umepata hiyo answer, pata pia do. Sawa? Ah, nika prank tu tunafanya, usiweke feeling. Ani fiti. Sawa.